Yes. Okay. Sawa sawa. Twende. Mambo vipi, Madam Joy? Poa sana. Ni siku mingi sana hujaonekana pale social media. Alafu tena ma movie zako siku hizi hazionekani. Siku hizi nimeamua tu kukipitikwa. Ah, unajua mafans wako pale mtandaoni nimesikia wakizungumza sana. Vipi Joy alienda wapi? Unaona? Na una respond aje? Unawaambiaje? Kwanza sija respond lakini nitawapa majibu baadaye. Tumeshangaa ni vipi kwani umeacha game umeondoka kwenye game ama ni vipi? Nah, well, I'll be back. You'll be back. Mm. Nakumbuka mara ya mwisho ulionekana pale kwenye IOTV ulikunaojiwa pale na ukasema kwamba upo lakini ukasema kuna kazi mpya umeiandaa sana ila tumeisubiria tuioni. Mambo vipi? Itakuwa surprise. Itakuwa surprise. Nah. Ah, that's very good. Good.